na githe mutirakiona thirito yao kwiragwo show me your friends and I will tell you who you are riu angigikorwo maracera na njambata ino ri githe mutiatara Uhuru mwatara Ruto mwacoka mwaiga hau hagatatu hokaga speaker wa national assembly thirito iyo riu niyo turacera nayo ihinda ria siasa rithire rakinya ni mayekeire Jubilee na thirikari ya Uhuru ya mwerekeria wa Kenyatta mendate deputy president Martha Ruta ki Martha Ruta tusiwe county government zetu through these uncertainties lakini sasa hiyo imetendeka. Wacha pesa tuende tujaribu ukarabati ile tunaweza. Hebu tuambie roti tafutie hii watu kitu kidogo. Maybe I will use my powers understanding one and one to allow this gentleman to approve another division of revenue bill to be republished because sheria zetu nasema ikianguka kama vile imeanguka miaka 6 wewe kuleta sheria kama hiyo tena.